Urusi imeanza mazoezi ya kusambaza silaha za kimkakati za nyuklia kama sehemu ya mazoezi ya kijeshi baada ya kile Moscow ilichosema ni vitisho kutoka kwa Ufaransa, Uingereza na Marekani. Tangu Urusi ilipovamia Ukraine mwaka 2022, Urusi imeonya mara kwa mara juu ya kuongezeka kwa hatari za nyuklia, maonyo ambayo Marekani nasema yanapaswa kuzingatiwa kwa uzito, ingawa maafisa wa Marekani wanasema hawajaona mabadiliko yoyote katika mpango wa nyuklia wa Urusi. Urusi imesema Marekani na washirika wake wa Ulaya wanaisukuma dunia kuingia kwenye ukingo wa makabiliano kati ya mataifa yenye nguvu za nyuklia kwa kuiunga mkono Ukraine kwa makumi ya mabilioni ya silaha za dola, baadhi ya silaha hizo zikitumiwa dhidi ya ardhi ya Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema inafanya mazoezi ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na mazoezi ya kuandaa na kupeleka silaha za nyuklia zisizo za kimkakati. Ilisema mazoezi hayo yameagizwa na Rais Vladimir Putin. Wakati wa mazoezi hayo, seti ya hatua zitachukuliwa kutekeleza masuala ya utayarishaji na utumaji wa silaha zisizo za kimkakati za nyuklia, Wizara ya Ulinzi ilisema. Mazoezi hayo yanashirikisha vikosi vya makombora kutoka wilaya ya kusini ya kijeshi, usafiri wa anga na jeshi la wanamaji vitashiriki pia. Mazoezi hayo yanalenga kuhakikisha uadilifu wa maeneo ya Urusi na mamlaka yake katika kukabiliana na kauli za uchochezi na vitisho vya maafisa fulani wa magharibi dhidi ya shirikisho la Urusi. Urusi na Marekani ndizo nchi zenye nguvu kubwa zaidi za nyuklia duniani, zikishikilia zaidi ya vichwa 10,600 kati ya 12,100 vya nyuklia duniani kote. Uchina ndio nchi ya tatu kwa ukubwa wa silaha za nyuklia, ikifuatiwa na Ufaransa na Uingereza. Urusi ina takribani vichwa 1,558 vya nyuklia visivyo vya kimkakati, kulingana na shirikisho la wanasayansi wa Marekani, ingawa hakuna uhakika juu ya takwimu kamili za silaha kama hizo kwa sababu ukosefu wa uwazi. Hakuna shambulio lolote la silaha za nyuklia katika vita tangu Marekani ilipofanya shambulio la kwanza la bomu la atomiki kwenye miji ya Japan ya Hiroshima na Nagasaki mnamo mwaka 1945. Mataifa makubwa ya nyuklia hukagua silaha zao za nyuklia mara kwa mara, lakini ni mara chache sana hufanya hadharani mazoezi kama hayo na vitisho maalumu. Yusuf, msemaji wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine, anasema usaliti wa nyuklia ni mazoezi ya mara kwa mara utawala wa Putin. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inayoendeshwa na mshirika wa muda mrefu wa Putin, Sergei Shoigu, haikusema ni maafisa gani mahususi wa magharibi iliyokuwa ikiwarejelea katika taarifa yake. Ikulu ya Kremlin ilisema mazoezi hayo ni kujibu matamshi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na maafisa wa Uingereza na mwakilishi wa baraza la Seneti la Marekani. Macron ameibua hadharani wazo la kutumwa wanajeshi wa Ulaya kupigana na Urusi nchini Ukraine, huku waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron akisema kuwa Ukraine ina haki ya kutumia silaha zilizotolewa na London kushambulia maeneo ndani ya Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kauli za nchi za magharibi kuhusu kutumwa wanajeshi wa NATO nchini Ukraine ni sawa na duru mpya kabisa kuongezeka kwa mvutano. Ni jambo ambalo halijawahi kushuhudiwa na bila shaka linahitaji makini maalum na hatua maalum. Rais wa Urusi Vladimir Putin alizionya nchi za magharibi mwezi Machi kwamba mzozo wa moja kwa moja kati ya Urusi na muungano wa kijeshi wa NATO unaongozwa na Marekani utamaanisha kuwa sayari hiyo iko katika hatua moja mbali na vita vya tatu vya dunia, lakini akasema hakuna mtu anayetaka hali kama hiyo. NATO iliyoundwa mnamo mwaka 1949 iliundwa kutoa usalama pamoja zidi ya umoja wa Kisoviet. Kwa sasa ni muungano mkubwa sana wa kijeshi ambao ni mkubwa zaidi tangu kumalizika kwa vita baridi. NATO inajiandaa kwa mazoezi makubwa ya kijeshi tangu kumalizika kwa vita baridi. NATO haijasema ikiwa itajumuisha mazoezi ya silaha za nyuklia.